Hali gani mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa channel yangu hii ya Bongo Event TV, na huu ndo mwendelezo wa vipindi mbalimbali ambavyo vinahusiana na afya. Ila kabla tujaendelea, ni kuombe tu kubonyeza hiyo button yako hapo, hiyo sehemu ya subscribe iliyoandikwa subscribe, ili kuwa kwanza kupata mada mbalimbali ambazo kuwa nawaandalia katika channel yangu hii. Leo tunazungumzia kwa vyakula gani ambavyo vinakuwa ni hatarishi kwako, kwa wale ambao wana tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa unaweza kuta kwamba unatumia dawa sawa vilivyo, lakini bado unakuta maumivu yanaendelea pale pale. Ni kukutu sasa, hapa ni kukutu kujua ni vyakula gani ambavyo vinakuwa vinarudisha, yani vinachochea, badala ya kutuliza vinakuwa vinachochea kuendelea kupata maumivu. Sawa, kwa hiyo bila kupoteza wakati, chakula namba moja ni ulaji wa chumvi nyingi. Ulaji wa chumvi nyingi. Sasa nimesema ulaji wa chumvi nyingi, nikimaanisha kwamba kuna vile vyakula ambavyo vinatumia chumvi nyingi ili visindikwe. Unaona? Yani kusindikwa, vinakuwa vinatumia chumvi nyingi sana. Sasa vyakula vile kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo vinakuwa ni hatari sana, kwa kuwa vinachochea zaidi maumivu ya vidonda hivyo vya tumbo. Kwa epuka sana vile vyakula ambavyo vinasindikwa kwa chumvi nyingi. Vyakula vingine ni vyakula vyenye pilipili. Kwa nini nimesema vyakula ambavyo vinakuwa vina tumia pilipili? Kwa mfano kwa supu. Je, supu, kwa walaji wengi wa supu unakuta lazima atatia pilipili. Sasa ile pilipili nayo huongeza kasi ya maumivu ya vidonda tumboni. So unaweza kuta sawa una vidonda vya tumbo, lakini ni mpenzi sana wa kutumia supu. Sio supu tu, najua kuna vyakula vingi sana ambavyo vinatoa pilipili, ila hicho ni chakula maarufu zaidi. Chakula maarufu zaidi ambavyo huwa kinatumia pilipili. Sasa ile pilipili ni ndio chachu kubwa ya wewe kuendelea kupata maumivu ya vidonda vya tumbo. Kingine mbele zaidi ni pombe na kahawa. Pombe na kahawa, vyakula hivi vya vinywaji vingine vyenye kafeini huweza kumletea mtu mwenye vidonda vya tumbo matatizo zaidi, kwa sababu hivi vyakula hivi vya pombe na kahawa huwa na kafeini. Sasa kwa wale watu wenye vidonda vya tumbo, wingi wa kafeini huongezea tumbo lao maumivu zaidi. Kwa hiyo unatakiwa tu kimsingi tu epuka kahawa, epuka na pombe, mpaka vidonda vyako vitakapo pona. Naomba tu zingatia hivi vitu vitatu, kwa sababu nimeona ndugu jamaa na marafiki jinsi gani vidonda vya tumbo vinavyokuwa vinatesa, jinsi gani wanavyokuwa naumia. Sasa ndio maana nimetafuta mada hii na kuchanganua zaidi, ni kwa nini ukuta kwamba mtu anatumia dozi lakini bado ana garagara chini anaumia. Kwa hiyo unakuta kwamba ni vyakula aina fulani vyakula vinakuwa kwamba badala kwenda kukusaidia vinakuwa vinaenda kuumiza zaidi. Ni kupeana tu elimu. Sasa ndio hivi vitu vyakula ambavyo nimeandalia kwa leo. Please, naomba usisahau kusubscribe pale hivi kuendelea kupata mada mbalimbali zaidi ambazo zitakuwa zinatufumbua macho katika maisha yetu ya sasa. Nashukuru sana, tuko pamoja. Hali gani mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa channel yangu hii ya Bongo Event TV, na huu ndo mwendelezo wa vipindi mbalimbali ambavyo vinahusiana na afya. Ila kabla tujaendelea, ni kuombe tu kubonyeza hiyo button yako hapo, hiyo sehemu ya subscribe iliyoandikwa subscribe, ili kuwa kwanza kupata mada mbalimbali ambazo kuwa nawaandalia katika channel yangu hii. Leo tunazungumzia kwa vyakula gani ambavyo vinakuwa ni hatarishi kwako, kwa wale ambao wana tatizo la vidonda vya